Karibu. Leo tunakuletea billing count machine inayotumika kuhesabu pesa kwa haraka zaidi. Sifa ya mashine hii ina uwezo wa kuhesabu fedha za kigeni. Mfano, euro, dola, kwacha na kadhalika. Mashine hii itakuonyesha kihasi halisi cha pesa zako mara baada ya kuhesabu. Bila kusahau kubwa zaidi, mashine hii ina uwezo wa kutambua pesa mbovu na bandia. Na endapo zikipatikana, zinakaa hapa kwenye tray ya kwanza. Na pia kuna mwanga wa blue utawaka. Hii ni kuashiria kwa pesa hizo zina kasoro. Mashine hizi za kuhesabia fedha unaweza kutumia ofisini, madukani, benki na sehemu yote ya biashara.